Kulikuwa na tajiri mkubwa aliyejulikana kwa mali zake nyingi, nyumba za kifahari, magari ya kisasa na kampuni kubwa sana yenye jina la King Company Limited. Tajiri huyu aliitwa Lamech, alikuwa na umri wa miaka 32, lakini alikuwa bado hajaoa. Kila alipoingia kwenye mahusiano, wanawake walimpenda kwa sababu ya mali zake. Hali hii ilimsumbua sana Lamech, alihisi upweke na moyo wake ulitamani kupata mke mwema, mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, ambaye asingempenda kwa mali zake, bali kwa utu wake. Siku moja Lamech alikuwa amekaa kwenye jumba lake la kifahari pamoja na bibi yake, akila na kunywa kwa raha. Bibi yake alikuwa na hekima za maisha, alimwangalia Lamech na kumwambia kwa upole, "Lamech, kwa nini usijifanye fukara kidogo, ukaenda mtaani? Huko unaweza kukutana na mwanamke atakayekupenda wewe kama mtu, si mali zako." Lamech alilipenda wazo hilo. Alimshukuru bibi yake kwa kumpa wazo nzuri, wazo ambalo linaweza kumsaidia kupata mke wa kweli. Hapo hakuchelewa. Alienda sokoni na kununua nguo za mtumba, zile zilizokuwa zimepauka sana. Baada ya kuchagua nguo hizo, akavaa na kuingia mtaani kuokota makopo. Mwanzo, haikuwa rahisi kwa Lamech kuigiza kama fukara asiye na kitu, lakini baada ya siku chache, alizoea na moyo wake ulianza kufurahia changamoto hiyo ndogo. Siku moja, Lamech alikuwa amechakaa sana akifanya kazi yake ya kuokota makopo. Alipokuwa akitembea mtaani, alipita kando ya saluni moja ya wanawake. Aliona kopo lililowekwa chini karibu na mlango wa saluni. Bila kusita, alichukua kopo hilo na kuanza kuondoka. Lakini ghafla, akasikia sauti ya kike ikimuita kwa ukali, "We mbwa muokota makopo, kwa nini umechukua kopo langu la maji?" Lamech aligeuka kwa haraka na kuona dada mmoja aliyesimama kwenye mlango wa saluni, ambaye jina lake aliitwa Salma, akimtukana kwa hasira. Lamech hakusema neno lolote. Alitoa kopo hilo kwenye kiloba chake na kumpa Salma kwa upole. Salma alifoka kwa ukali, "Yaani, nichukue kopo ambalo tayari umeweka kwenye hicho kiloba chako cha mavi? Nataka kopo jipya, mshenzi we." Ndipo msichana mwingine aliyekaa ndani ya saloon, jina lake Rose, akaongea kwa upole, "Lakini dada Salma, hilo kopo halikuwa na maji. Muache aondoke nalo tu." Salma kwa hasira kubwa alijibu, "We Rose, koma. Embu kaa kimya. Nikiongea, usinijibu mjinga mmoja wewe." Hapo Salma alimfuata Lamech na kumshika shati. "Nipe hela, nikanunue maji mengine. Kwanza kopo hili lilikuwa na maji mengi, lipa sasa hivi." Lamech alijibu kwa upole, "Lakini kopo halikuwa na maji dada." Salma hakuelewa, akaendelea kudai Lamech amlipe. Lamech alitoa shilingi 500 na kumpa Salma. Maji ya 1000 unanipa 500? Lipa 1000 haraka sana, usinipotezee muda. Nina wateja wananisubiri, alisema Salma. Hapo Rose alitoa shilingi 1000 kutoka kwenye pochi yake na kumpa Salma. "Dada Salma, chukua hii hela, muache aondoke." Salma alimwangalia Rose kwa ukali, akachukua hela na kurudi saloon. Rose alisema kwa upole, "Pole sana kaka, ni changamoto tu za maisha." Lamech akasema, "Asante sana dada." Rose akauliza kwa tabasamu, "Je, ulishakula? Mbona unaonekana dhaifu hivi?" Lamech akajibu, "Bado sijala dada yangu." Rose alitoa shilingi 5000 kwenye pochi yake na kumpa Lamech. "Chukua hii, itakusaidia." Lamech alimshukuru kwa moyo wote, "Asante sana dada yangu. Mungu akubariki." Rose akajibu kwa furaha, "Asante, tubarikiwe wote." Lamech alipiga hatua 2 kuelekea mtaani, lakini akageuka nyuma na kumhoji Rose kwa heshima. Akamuuliza, "Samahani, unaitwa nani?" "Mimi naitwa Rose," akajibu Rose kwa upole, kisha akarudi ndani ya saloon. Lamech akaondoka akiwa na moyo mchangamfu, akijua amekutana na mtu wa kipekee. Jioni ile ile, aliporudi nyumbani kwake, Lamech alimuelezea bibi yake kila kitu. Jinsi alivyofokewa na Salma, wema wa Rose na urembo wa Rose, jinsi alivyomkalimu na mnyenyekevu. Bibi yake alifurahi sana na kumwambia, "Hii ni hatua nzuri, umeanza vizuri. Kesho tena, upite kwenye saluni ile ile uone atakukalimu vipi." Usiku ule Lamech alipolala katika kitanda chake cha kifahari, alikuwa akimkumbuka Rose na kutabasamu kwa furaha. Moyo wake ulikuwa umepata amani, kwani alijua safari ya kupata mke wa kweli ilikuwa imeanza. Upande wa Rose hali yake ilikuwa mbaya sana usiku ule.
Alikuwa binti yatima akiishi na shangazi yake Mama Salma, ambaye alimnyanyasa kila siku. Rose alipigwa mara kwa mara na wakati mwingine alinyimwa chakula. Siku hiyo Salma alifika na mwambia mama yake kila kitu, jinsi Rose alivyompa muokota makopo shilingi 5,000. Salma alimwambia mama yake kwa hasira, "Mama, tumfukuze. Amekuwa kama anaweza kugawa hela kwa omba, basi anaweza kujitegemea." Mama Salma alianza kumfokea Rose na kumpiga sana. Rose alilia sana na kuomba msamaha kwa shangazi yake, lakini hakusikilizwa. Usiku ule ule alifukuzwa. Alianza kuzunguka mtaani bila kujua aende wapi. Kesho yake Lamek aliamka mapema. Alivaa nguo zake chakavu, akajipanga na kuingia mtaani, akitarajia kumkuta Rose pale saluni alipokuwa akifanya kazi. Lakini alipofika hakumuona Rose. Siku iliyofuata pia alipita pale, lakini hakumuona. Lamek hakukata tamaa. Siku ya 3 alipita tena pale saluni, alimuona Salma na kumuuliza kwa upole, "Samahani dada, Rose yuko wapi?" Salma alimwangalia kwa hasira na kusema, "Toka hapo, maskini mkubwa, usiniulize mimi ujinga." Lamek alijaribu kubaki mtulivu. Akasema kwa upole, "Lakini dada, nimekuuliza tu kwa wema, hakukuwa na haja ya kunitukana." Salma kwa ghadhabu kubwa na majivuno alimwagia Lamek ndoo ya maji machafu. Lamek aliondoka pale akiwa na huzuni kubwa, nguo zake zimeloa na harufu mbaya ya maji machafu. Jioni ile ile aliporudi nyumbani kwake, Lamek alikuwa na mawazo mengi. Alikaa na bibi yake na kumueleza kila kilichotokea. Bibi yake alimtia moyo, akimwambia kuwa asikate tamaa. Siku moja, Lamek alikuwa anaenda ofisini akiwa ndani ya gari lake la kifahari. Ghafla, alimuona Rose mbele yake. Rose alikuwa amebeba beseni akiuza maji na juice, akipiga kelele kwa sauti, "Maji 500, maji 500, juice 600, juice 600." Lamek alishangaa na kujiuliza, "Huyu si Rose huyu? Mbona anauza maji?" Moyo wake ulirukaruka kwa furaha na hofu kidogo. Aligeuza gari na kurudi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, alibadilisha nguo zake za kifahari, akavaa nguo chakavu. Kisha akaenda sokoni, akanunua maji, juice na beseni, akabeba, akajifanya kuwa anauza maji kama Rose. Akapiga kelele, "Maji 500, maji 500, juice 600, juice 600." Alienda hadi sehemu alipokuwa Rose, alimsogelea, akamshika mkono kidogo, kisha kumwambia kwa upole, "Mambo Rose." Rose alishangaa sana na kumuuliza, "Umejuaje jina langu?" Lamek akatabasamu na kusema, "Umenisahau? Mimi ni yule muokota makopo tulikutana pale saluni. Wewe ulinipa hela ya kula 5,000 siku ile." Rose alitabasamu na kuanza kukumbuka. "Oh, samahani, nilisahau, lakini sasa nimekumbuka." Lamek akauliza kwa shauku, "Ulikuwa saluni, mbona leo uko hapa?" Rose alijibu kwa upole, "Pale nilifukuzwa. Kwa sababu nilikusaidia wewe siku ile, na akiba ndogo niliyokuwa nayo, ndio nikaamua kuanza biashara hii ya kuuza maji na juice." Lamek alijisikia vibaya na moyo wake ulijaa huzuni kidogo. Alijua kuwa yeye ndiye alisababisha Rose kufukuzwa kazi. Hata hivyo, moyo wake ulikuwa na shauku ya kweli ya kumsaidia Rose. Walikaa mpaka usiku pale barabarani wakiuza maji na juice, lakini Lamek hakuuza hata kitu kimoja. Rose alienda kununua chakula kidogo. Alileta sahani 2, moja akampa Lamek. "Asante sana Rose," Lamek alisema kwa shukrani. Walipomaliza kula, Rose alitafuta maboksi machache na kuyatandika chini, kisha akalala pale pale. Lamek alishangaa na kumuuliza, "Rose, kwa nini unalala hapa?" Rose alijibu kwa sauti ya chini, "Sina sehemu ya kulala nyingine tofauti na hapa." Lamek alishangaa sana na kisha akasema, "Kwa nini unasema hauna sehemu nyingine ya kulala? Hauna wazazi? Hauna ndugu? Hauna kwenu?" Rose alianza kulia, machozi yakitoka kwa uchungu mkubwa. Aliongea kwa sauti ya uchungu, "Mimi sina wazazi, na ndugu aliyebakia ni shangazi yangu, Mama Salma, lakini naye amenifukuza kama mbwa." Lamek aliongea kwa huzuni, "Kulala hapa ni hatari. Wewe ni mtoto wa kike, haiwezekani ukalala hapa." Rose akasema kwa upole, "Sina sehemu nyingine ya kulala, kaka. Mungu ndiye mlinzi wangu, ninamuamini atanilinda." Maneno hayo ya Rose yalimvutia Lamek sana.
Ujasiri wake na unyenyekevu wake vilimfanya Lamek amheshimu na kumjali zaidi. Alisimama kisha akamwambia, "Njoo, nifuate." Rose alishangaa na kumuuliza, "Nikufate wapi kaka?" Lamek akasema kwa msisitizo, "Usiulize maswali. Amka, unifuate." Rose alisimama kisha akaanza kumfuata Lamek. Walitembea hadi walipofika kwenye kijiwe cha bajaji. Lamek alipanda kwenye bajaji, lakini Rose alisita kuingia. "Tunaenda wapi? Mbona sikuelewi?" aliuliza kwa hofu. Lamek akamwangalia kwa upole, akasema, "Naomba uniamini Rose, mimi sio mtu mbaya." Rose alipanda kwenye bajaji, safari ikaanza. Kwa mwendo wa takriban dakika 25, walifika kwenye mtaa wenye majumba makubwa ya kifahari. Walishuka kwenye bajaji. Lamek alitoa hela na kumpa dereva. Rose alimuuliza kwa mshangao, "Wewe mchana, si ulikuwa huna hata hela ya kula? Hiyo hela umeitoa wapi?" Lamek alitabasamu, akamshika mkono Rose, kisha wakasogea hadi getini. Alifungua geti na kuingia ndani. Rose aliuliza kwa woga, "Tunaenda wapi? Uko kwa watu tutaambiwa ni wezi." Lamek hakumsikiliza, alishika mkono wake akimuongoza mbele. Hali hiyo ilimfanya Rose ajisikie salama, huku moyo wake ukijaa mshangao na shauku kwa yale anayoyaona mbele yake. Mara tu walipoingia getini, mlinzi wa nyumba alimwona Lamek na kusema kwa heshima, "Shikamoo, boss." Lamek alijibu kwa upole, akiwa amemshika mkono Rose. Rose alishangaa sana. "Boss? Amesema boss? Wewe ni boss?" aliuliza kwa mshangao, maswali yakimiminika kinywani mwake. Lamek hakujibu lolote, alitembea akimshika mkono Rose hadi walipofika kwenye mlango wa kuingia ndani. Alipoweka mkono wake mlangoni, mlango ukafunguka. Rose alishangaa na kukosa maneno. Walipofika sebuleni, Lamek akamwambia Rose, "Kaa hapo, nisubiri." Akamwacha Rose amekaa kwenye kochi, kisha akapanda ngazi kwenda juu gorofani. Rose alibaki amesimama pale, akishangaa sana. Alizungusha macho yake na kuona mazingira ya ndani ya nyumba ya kifahari, iliyojaa vitu vya samani, bad na mapambo ya kipekee. Baada ya muda mfupi, mfanyakazi wa kike alikuja akamsalimia Rose kwa heshima. Akasema, "Bosi amenituma nije nikuchukue nikupeleke bafuni." Rose alishangaa sana na kuuliza, "Boss? Bosi yupi huyu?" "Kaka Mwokota Makopo ndiye boss wako." Mfanyakazi huyo alitabasamu kwa upole na kusema, "Naomba unifuate tafadhali." Rose alishangaa, lakini kishingo upande alisimama na kumfuata mfanyakazi. Alipelekwa bafuni. Baada ya kuoga, Rose alipatiwa gauni zuri sana la rangi ya dhahabu, lenye muundo mzuri ulioshika mwili wake. Alipendeza sana na alihisi fahari na mshangao kwa wakati mmoja. Wakati huo Lamek alioga, akavaa suti nzuri ya kifahari, kisha akatoka na kwenda sebuleni kukaa akimsubiri Rose atoke. Baada ya muda mfupi, Rose alikuja sebuleni akiwa amependeza sana. Alisema kwa sauti ya mshangao, "Kaka, unajua sielewi kitu gani kinaendelea hapa." Lamek akatabasamu na kusema kwa upole, "Usiniite kaka, jina langu ni Lamek." Muda mfupi baada ya Rose kuingia sebuleni, bibi yake Lamek alikuja, wakasalimiana kwa heshima. Lamek alianza kuzungumza kwa furaha, "Bibi, huyu ni yule msichana niliyekwambia, anaitwa Rose. Rose, huyu ni bibi yangu kipenzi." Lamek aliwatambulisha, "Nashukuru kukufahamu Rose." Bibi yake alijibu kwa furaha, "Na mimi nashukuru kukufahamu pia bibi." Rose alusema. Lamek akaendelea, macho yake yakimwangalia Rose kwa upendo. "Rose, mimi jina langu naitwa Lamek Mwakila. Nina umri wa miaka 32. Mimi sio mwokota makopo kama unavyodhani. Mimi ni mfanya biashara na mkurugenzi wa kampuni ya King Company Limited. Lengo langu kuzunguka mtaani kama mwokota makopo lilikuwa ni kutafuta mke mwema, mwenye moyo safi na hofu ya Mungu, ambaye hatapenda mali zangu, bali atanipenda mimi. Na katika utafutaji wangu, nimeona wewe unafaa. Naomba ukubali kufunga ndoa nami." Baada ya maneno hayo, Lamek alipiga magoti mbele ya Rose na kutoa pete ya uchumba. Macho ya Rose yalijaa machozi ya furaha. Bibi yake alipiga makofi kwa furaha kubwa. Lamek akamvisha Rose pete ya uchumba, na furaha yake ilikuwa isiyo na kifani. Mwezi mmoja baadaye, walifunga ndoa ya kifahari sana.
Harusi yao ilipostiwa mitandaoni na ikaonyeshwa kwenye televisheni, ikiwashangaza watu wengi kutokana na sherehe hiyo ya kifahari na uzuri wa Rose. Wakati huo, Salma na mama yake waliomfukuza Rose walishangaa sana kuona Rose ameolewa na tajiri mkubwa. Salma alichukua simu yake na kumpigia Rose. "Haruo, mdogo wangu Rose, uko wapi? Nimeona umeolewa. Je, kweli umeolewa bila kutualika ndugu zako?" Rose alijibu kwa utulivu na heshima, "Ndiyo dada Salma, nimeolewa. Lakini niliogopa kukualika nikijua utakuwa bize na hautaweza kufika kwenye ndoa yangu." Salma, akiongea kwa majivuno, alijibu, "Uko wapi? Nije nikusalimie mdogo wangu." Rose, kwa ujasiri na heshima, alimuelekeza Salma mahali alipo. Salma bila kuchelewa, yeye na mama yake waliivaa vizuri na kuanza safari ya kwenda kumtembelea Rose. Lengo lao ilikuwa sio kwenda kumpongeza Rose, lengo lao ilikuwa ni kwenda kuhakikisha kama kweli ameolewa na kuchunguza maisha yake. Walipofika, walishangaa sana kuona jumba kubwa la kifahari lililokuwa limepambwa kwa mapambo ya kipekee, samani za kifahari na bustani nzuri yenye maua ya rangi zote. Rose aliwakaribisha kwa furaha. Walipoingia ndani ya jumba lile la kifahari, Salome na mama yake walibaki wakishangaa na kutoamini macho yao. Rose aliongea kwa upole, "Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani." Hata hivyo, waliokuwa bado hawajajua kama yule kijana waliyemdharau na kumuita mwokota makopo na kumwagia maji ndiye alikuwa mume wa Rose. Lamek alikuja sebleni akawasalimia kwa heshima. Rose alimtambulisha mume wake. "Shangazi, huyu ndo mume wangu, anaitwa Lamek. Lamek, huyu ni shangazi yangu, na huyu ni mtoto wake, anaitwa Salma." Lamek alisema, "Nimefurahi kukujua shangazi, karibu sana nyumbani." "Asante sana mkwe wangu." Mama Salma aliongea. Kisha akasema kwa sauti ya nguvu kidogo, "Baba, mimi ndiye shangazi wa huyu binti. Mimi ndiye nilimlea tangu akiwa mdogo baada ya mama yake kufariki. Sasa nashangaa kuona picha za harusi kwenye mitandao bila mimi, shangazi yake, kupokea mahali kama familia yake, hivyo basi nimeijia pesa ya mahali." Salma aliongeza, "Ndiyo, Rose amelelewa na mama yangu tangu akiwa mdogo. Huwezi kumuoa tu kiholela bila kulipa mahali." Lamek aliketi kimya kwa muda, akiwatizama wote kwa hekima. Kisha akaanza kuongea kwa sauti ya utulivu na kueleweka, "Shangazi, unajua nimekutana wapi na Rose?" Mama Salma alijibu, "Hapana, sijui. Lakini yeye ni mwanangu, hivyo ni haki yangu kupokea mahali." Lamek akaendelea, "Kama ni mwanao, mbona nimekutana naye mtaani akiwa hana hata sehemu ya kulala? Wewe ulimfukuza kwako, ulimnyanyasa na ukamwona hana thamani, inakuwaje leo unakuja ghafla kutaka pesa?" Mama Salma alibaki kimya, akiona aibu kubwa. Hali ilikuwa ngumu kwake kusema chochote. Lamek akamgeukia Salma, "Salma, unanikumbuka?" Salma alijibu kwa kujiamini, "Hapana, mimi sijawahi hata kukutana na wewe." Lamek akasema kwa utulivu, "Umemsahau yule mwokota makopo uliyemwagia maji machafu? Ni mimi hapa." "Ha!" Salma alishangaa sana. Macho yake yaliangalia chini kwa aibu na hofu. Alijisikia aibu. Wakati huo, Salma na mama yake walikosa maneno. Waliamka kimya, bila hata kuaga wakaondoka kutoka kwenye jumba hilo wakiwa wamejaa aibu, na majivuno yao yamepotea. Hali ilikuwa tofauti kabisa na walivyotarajia. Rose na Lamek walibaki peke yao, furaha ilijaa nyumbani kwao. Walipendana, waliaminiana na kuheshimiana. Rose alihisi heshima ya kweli na upendo usio na kina kutoka kwa Lamek, na Lamek alijua kuwa Rose ndiye mpenzi wake wa kweli, aliyekuwa na moyo safi na hofu ya Mungu. Muda ukapita, Rose na Lamek walibarikiwa watoto wazuri, Kalen na familia yao ikawa na furaha isiyo na kifani. Nyumba yao ilikuwa na heshima, upendo na furaha ya kweli. Asante kwa kusikiliza simulizi hii ya kusisimua. Kama umefurahia simulizi hii, tafadhali bonyeza like, andika maoni yako hapo chini, na share kwa marafiki zako ili nao wafurahie. Usisahau pia kusubscribe ili upate simulizi mpya kila mara zinapotoka.